بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. تنندليا مدرسيتو يا أجوة وشيا kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa. Na leo hii, kabla sijaingia katika darasa yetu ambao tutakayosoma leo, kuna mambo mawili nitayatanguliza. Jambo la kwanza ni kama vile tambihi. Sisi darasa yetu hii si darasa ya muda, kwa maana tutaitoa baada ya muda fulani alafu tutaiacha. Hii ni darasa itadumu muda wa kuwa roho zetu hazijatengana na viwiliwili vyetu. Tunaomba Allah atupe uhai, tudumu katika jambo hili na atupe ikhlas. Sasa darasa hizi kuna watu wanazifuatilia ambao wako nje na mkoa huu wa Tanga, na wengine wako nje ya nchi. Katika mambo ambayo tunayazungumza, huwa tunafungua mlango wa maswali, kwamba mtu mwenye jambo lake aseme. Sasa kuna maswali yanaulizwa na mimi niko nayo na yadhibiti. Kuna watu wananifuata private, tunapiga simu, anaulizwa swali lake, anaandika message. Mpaka sasa maswali ambayo tayari nimeshakusanya yako zaidi ya 10, lakini sijajibu swali hata moja, wala sijai kuzungumza kwamba kuna maswali yanaulizwa lakini hatuyajibu. Sasa inaonekana kama vile darasa yetu sisi hatujibu maswali, wala watu hawapewi nafasi ya kuuliza. Sasa nataka niwaambie kwamba Mashia jinsi walivyo wana tabia moja ambayo nimeisoma mimi kwa muda mrefu, na tabia hii nataka kuwa kuitolea maelezo hapa. Shia unapoandaa maudhui ukazungumza kitu fulani, na ile maudhui yako ukawa umeiandaa vizuri, kwa maana maandiko unayoyatumia ni maandiko yake yeye, basi hawezi kukuuliza swali kwa yale ambayo umeyasema. Swali lake atakuuliza ni jambo jingine ambalo halipo kabisa katika maudhui yako. Sio, mnanielewa? Lakini narudia tena, Shia unapokuwa unazungumza mada fulani na yeye yupo pale anasikiliza na akaamini ya kwamba maelezo unayoyatoa umejipanga vizuri, hawezi kukuuliza swali kwa lile ambalo umelisema. Atakuuliza swali kwenye kitu kingine. Akifanya hivyo, ana makusudio yafuatayo. Kwanza ni kuwavuruga wale ambao wamekaa pale wanaosikiliza. Yaani ni sakaja Shia hapa msikitini hapa, si tunazungumzia kadhia ya utambulisho, si ndio? Kwamba Mashia wako Mashia hivi sasa sisi tunazungumza Shia ni nani? Maswali yanayokuja yote hayapo katika maudhui yetu. Maswali mengine lengo nini sasa? Kukutoa wewe katika lile ambalo ulilokuwa nalo, akupeleke mahala pengine ili apoteze ile makusudio. Na hata kama atakuja msikitini hapa kakaa akasikiliza, akitaka kuuliza swali miongoni mwa wale ambao huyu ni Shia, hawezi kuuliza swali ndani ya mada. Lazima tuweze swali nje ya mada tu. Sasa sisi hatujibu maswali swali lolote ambalo tutakaloulizwa nje na maudhui ambayo tuko nayo.
hatutojibu hilo swali. Isipokuwa maswali tunayadhibiti, halafu ikifikia wakati wake, ikifikia wakati wake nitawaambia hili swali liwahi kuulizwa, sawa, majibu yake ndio haya. Kwa naomba hilo lifahamike. Lakini vile vile tunasema kwamba ikiwa haya tunayozungumza hapa katika darasa hili na tulioyaandika, kama kuna sehemu tumekosea, basi kama kuna shia yoyote ambaye anajiamini kwamba yeye ni shia amesoma na maarifa, akosoe. Akosoe huko alipo, akosoe. Na vile vile tukafungua mlango kwamba hata hapa msikitini pia aje, kama ana uwezo huo aje akosoe kwamba bwana wewe unazungumza uongo, sio kweli. Na tukasema hata kama yuko mbali, labda yuko Mwanza au yuko Kigoma, kapata hii darasa akaisikiliza akagundua ya kwamba kuna mahala sisi tumekosea, anataka aje hapa abainishe hicho tulichokosea, aje aseme tutamtumia nauli. Tutamtumia nauli na pesa ya kuacha nyumbani kama ana familia, aje hapa. Lakini akija awe ni shia katika mashia wenye akili, sio yule mashia njaa ambao hawajielewi. Awe ni katika shia wenye akili, yani ana akili timamu. Nimeyatanguliza haya kwa sababu yanazungumzwa, yanazungumzwa. Na wale hatusemi haya katika ndia kujifakharisha, kwa sababu sisi tunajiamini kwamba tunayozungumza ni ya kweli na yako ndani ya vitabu vyao na hatuwaongopei. Kwa hiyo narudia tena kwamba hivi sasa sisi maudhui tuliokuwa nayo tunasoma shia ni nani, ndio maudhui tuliokuwa nayo. Shia ni nani? Hili swali hili, shia ni nani, wanalijibu mashia wenyewe kwamba sisi ni watu wa aina fulani. Majibu haya tunayoyatoa sisi tunayatoa kwenye vitabu vyao kwa mujibu wa wanawachuoni wao walivyojieleza. Sasa kama kuna sehemu tunakosea sisi au tulioyaandika haya ni ya kimakosa, basi ndio mtu akosoe. Sio sisi tunazungumza maudhui shia ni nani, alafu mtu anauliza swali ndio ya muta inafaa au haifai. Kwani hili ushalielewa au hujalielewa? Kwa hiyo maswali ya sampuli hiyo hatuyajibu, yatajibiwa ikifika wakati wake. Na siku mkizungumza ndoa ya muta, sawa, haulizi tena ndoa ya muta ni nini, tazo swali lingine, kwani Imam Mahdi yupo au amekufa? Lakini jambo la pili, sisi tuliuliza swali katika darasa zetu zilizopita, niliuliza swali katika utambulisho wa kwanza wa Al-Hasan ibn Musa An-Nawbakhti aliposema hivi, ash-shi'atu hum firqatu Ali, katika ukurasa wa sita, shia ni kundi la Ali bin Abi Talib, al-musammawna bi shi'ati Ali, wenye kuitwa shi'atu Ali fi zamani nabii sallallahu alayhi wa alihi wa ba'dahu, katika zama za mtume na baada yake. Tukauliza swali, haya maneno haya An-Nawbakhti haya anasema ya kwamba mashia, shia ni kundi la Ali, na kundi hili lilikuwepo katika zama za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na katika zama hizo hilo kundi lilikuwa linaitwa shi'atu Ali. Kama ni kweli kundi hili lilikuwepo katika zama za mtume, mbona halijatajwa kwenye Qur'ani? Kwenye Qur'ani yametajwa makundi ya kishirikina, makundi ya makafiri na makundi ya Waislamu. Wametajwa muhajirun, wakatajwa ansar, sawa, wakatajwa munafiqun, wakatajwa mushrikun, wakatajwa mayahudi, wakatajwa manasara, wakatajwa almajusi, sawa, makundi mbalimbali kikafiri yakatajwa, na Waislamu wakatajwa kwa umumu, sawa, almuslimun. Mbona hakuna shi'atu Aliyin? Mbona hili kundi halijatajwa? Tupeni aya ndani ya Qur'ani kwamba kundi la Ali hili lilikuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Na kama kundi hilo lilikuwepo na linajulikana na mtume lilijua, kwa nini Allah ataje makundi yote ya Waislamu na makundi ya makafiri wanaopiga vita Uislamu akawataja, na waliomuunga mkono mtume wote akawataja? Kwa nini hawa hakuwataja? Kwa kuna moja mambo mawili. Ima huyu mwanachuoni ni muongo. Huyu mwanachuoni akishia huyu ni muongo. Pale aliposema ya kwamba kundi la Shia Ali, Shiaatu Ali lilikuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni muongo. Au sehemu ya pili ambayo hatuwezi kuikubali wala Muislamu yote hawezi kuikubali, Allah labda alisahau au Allah alighafilika, hakulitaja lile kundi. Hii haiwezekani. Mpaka alu Firaun, wafasi wa Firauni wametajwa kwenye Qur'ani. Lakini kwa nini wafasi wa Ali hawakutajwa ndani ya Qur'ani? Hili ni swali tuliliuliza wala haliwezi kujibiwa. Na kama atajitokeza Shia yoyote akataka kujibu kwa kutegemea ile aya, innal ladhina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariya, kwamba makusudio ya khairul bariya ni Ali wa shi'atuhu, kama atategemea aya hii na ile hadithi ya Jabir kwamba mtume alisema kumwambia Ali, anta wa shi'atuka hum khairul bariya, hadithi ile haikuthibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa riwaya zilizomo katika vitabu vya ahlu sunna wal jamaa. Na riwaya ameitaja Imam Suyuti kwenye kitabu chake Durrul Manthur. Kwa kama atategemea riwaya hii, riwaya hiyo haijathibiti. Tumeelewana? Hayo ni mambo mawili, hayo ni miyakumbusha masala ya maswali na hili swali ambalo tumeliuliza na mpaka sasa hatujapata Shia yoyote.